Kocha Zaera, kufuatana na kocha msaidizi, ni mimi mwenyewe napaswa kuchagua msaidizi wangu, sio viongozi wote mwenye anaweza kusema jua rafiki na kocha fulani amsaini. Haiwezekane. Jeza ya kwanza ni ile, ya pili tulishasumulia na mwenyekiti juu ya kocha msaidizi, na alisema kocha Noel ni kocha anatumika naye, iko vizuri, kazi anafanya vizuri, anajua mpia. Donc sina lazima kocha msaidizi. Nikakuwa na lazima kocha msaidizi ni mie mwenyewe ndio nitamchagua. Sio viongozi wenyewe wanaweza kuchagua kocha. Ukaangalia mambo ilipita Simba na ule kocha Belgium, ukaangalia mambo ilipita Azam na ule kocha Mzungu. Nikamwambia viongozi kama siwezi tumika na wakocha wa Tanzania, sababu gani? Ni wakocha wazuri, ila kufatana na mentality ya wachezaji wa Tanzania wenyewe kum team, ila haiwezi kuwa compatible. Iko compatibility haiko, na gisi hakuna compatibility siwezi tumika na kocha wa vile. Sababu gani? Najua gisi mambo inaweza ikakuwa ikamalizika, sababu mfano ni Simba, mfano ni Azam, na ile watu wananiuliza wananitumia manani ya kocha fulani.